napenda kulima kwa sababu siwezi enda kutafuta kazi nyingine. Kwa sababu shamba inanisaidia sana. Naweza pata chakula, naweza uza ya school fees, ndapata ya mahitaji ya nyumbani. Shida ya vijana hawana shamba. Shamba ni ya nyumbani na ana hata kabito. Hii voucha ya kwanza nilikuwa nimesikia kwa baraza la chief, ukaenda huko ukadisista ukalipa 2100 alafu ukapewa hii kadi na kabito aanze kazi ya shamba. Tukaenda kwa agrodealer tukaleta mahindi kilo 10, marakwe kilo 12, fertilizer 2 na dawa. Alafu tukaleta hii ya matipak na hema inasaidia sana kwa sababu na anika mahindi na suia mahindi asiingie na maji na dudu. Hii foja inasaidia kwa kusave money. Hata tu kuchua maneno ya Equity, lakini tumechua kuna Equity. Tukipata kitu tunapeleka huko. Nimefurahia sana. Baada ya hii miaka 2, kwa hii voucher, nimenunua kondo, nimelipa school fees, na nimeongeza shamba kwa 5. Mbeleni, nilikuwa nimevuna kama kinia 9, lakini wakati huu na funa kama 35, hata saa hii natarajia kinia 40.